wa Global TV. Tuko hapa Mikocheni ambapo ndipo ulipo msiba wa kaka yetu Dennis almaarufu kama Sebo, ambapo leo ni siku ya 3 maombolezo yakiendelea hapa nyumbani, lakini tayari tuko na kaka yetu mkubwa kutoka Clouds FM anaitwa Paul James, tunaweza tukazungumza naye hapa. Kakangu Paul, kwanza pole sana. Pole na kwako pia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndo anatoa na ndio anatwaa pia. Amen. Nitamani kusikia kakaangu ukisema, kwa sababu Sebo ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa nguli pia kwenye utangazaji, japo alikuwa anatokea taifa jingine, lakini amehudumu kwa muda mrefu hapa akiwa East Africa, akaenda Magic, baadaye EFM mpaka umauti wake, vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu. Karibu. Asante, na naweza nikasema kwamba pole kwa Tanzania, kwa sababu tasnia amepoteza mtu ambaye alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye tasnia katika ujenzi. Maanake kama ulivyovitaja hivyo baadhi ya vituo ulivyozungumza ni kwamba alishiriki katika ukuzaji wa hivyo vituo na amefanya kazi kubwa sana. Mimi nimemfahamu tuseme miaka 20 iliyopita, kwa sababu tulifanya kazi, tulikuwa tunaingia mlango huu mmoja pale kwa Mzee Mengi pale. Yeye anaingia East Africa Radio, mimi naingia ITV Radio 1. Kwa hiyo tumejuana kipindi hicho. Unaweza kuona ilikuwa ni kipindi gani, muda mrefu sana. Na tulikuwa tukishirikiana kwa namna moja au nyingine katika masuala ya kikazi zaidi. Nikizungumza hivyo namaanisha kwamba pamoja na kwamba tulikuwa tunafanya kazi katika jengo moja lakini studio tofauti, lakini mara nyingi tulikuwa tukibadilishana mawazo namna ya kufanya kazi zetu. Lakini ikatokea mimi kuna kipindi niliondoka kule nikaenda kutafuta maisha sehemu nyingine niko sasa. Japo hapo katikati pia kuna kipindi nilikuwa kufanya naye kazi katika kituo kingine japo kwa miezi 6, lakini ni mtu ambaye kiukweli naweza nikasema kwa watu ambao wamefanya naye kazi ukiachana nafasi yake ya ubosi, alikuwa ni mtu mmoja mwenye upendo sana. Na nafikiri kwa watu wengi na nafikiri hivyo kwamba watu wengi wanajua Sebo ni Mtanzania. Kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anajichanganya na Watanzania. Yaani huwezi kuamini kwamba huyu mtu si Mtanzania. Nafikiri wengi wamejua baada ya kifo kwamba kumbe Sebo alikuwa ni ndugu yetu kutoka nchi jirani ya Uganda. Ni mtu ambaye kwa kweli katika mazingira yote, katika misiba, katika sherehe, katika michezo, alikuwa anajitoa sana. Ulikuwa huwezi kumtofautisha na Mtanzania yoyote. Kwa hiyo kwa wale wa vijana ambao walipita kwenye mikono yake, nasema watakubaliana na mimi kwamba Sebo kwa upande wa kazi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hapendi kabisa mzaha kwenye kazi, hata kama ni mshikaji wake vipi, lakini kwenye swali la kazi alikuwa hana namna. Ni kwamba lazima utimize kile ambacho kinatakiwa kitimizwe kwa uweledi na kwa ukubwa. Alikuwa hakubali kushindwa na alikuwa anapenda sana kuona kitu kinatoa matokeo. Yani kumaanisha kwamba kama ni kazi ya pamoja, basi inabidi ushiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba nguvu yako inaonekana katika ile assignment ambayo amekupa. Kwa hiyo kazini alikuwa sio mtu wa mchezo. Mkitoka pale mkiingia uraiani ni mtu mwema kabisa, wa kawaida kabisa. Sasa bana, kule ni kazini, hapa tuko mtaani. Kwa hiyo tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Tumeshirikiana mambo mengi tu, lakini ikiwa masuala ya mpira, tumechezana sana mpira. Sebo alikuwa anapenda sana mpira. Na nakumbuka hata majuzi tu naambiwa majuzi ile siku ya anafariki usiku wake ni kwamba ile nyakati za jioni alikuwa amekaa na washikaji akawaaga na kwenda kuangalia mazoezi ya mpira. Kwa unaweza kaona alikuwa ni mtu mwana michezo wa kiwango gani. Kwa hiyo nasema kwamba tasnia itampoteza mtu ambaye ni mwema, mtu ambaye alikuwa na upendo kwa kila mtu, lakini kwenye kazi alikuwa anahakikisha kwamba kazi yake inakwenda vizuri, na wewe mwenyewe unaifanya hiyo kazi basi ukue na uonekane umefanya kitu fulani ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo tuwape pole wa Tanzania wote. Tasnia ya habari kiukweli imepoteza mtu makini ambaye nafikiri maono yake wengi watakuwa wanakubaliana na mimi ambao katika tasnia wa umri wangu kwamba alikuwa ni mtu ambaye ameshiriki katika ujenzi au makuzi ya vituo ambavyo umevitaja hapo na kuhakikisha kwamba vinafika kwenye level ya juu. Unaweza kaona kituo ambacho alikuwa kikiongoza sasa hivi ni moja kati ya vituo bora kabisa ambavyo vinafanya vizuri. Kwa hiyo nasema kwamba Tanzania kiukweli na ndugu zetu wa Uganda tupiane pole kwa hili, kwa sababu tumepoteza mtu ambaye kiukweli alikuwa ni msingi sana katika tasnia yetu ya habari. Na historia inaonyesha kwa sisi ambao tulikuwa tunakuwa kipindi kile tukiwa tunawatazama kaka zetu mkiwa mnafanya kwenye vituo vya radio, tukisikiliza na kuangalia vipindi vya TV kama vile tulikuwa tunaangalia Friday Night Live ya East Africa. Sebo wakati anahudumu pale kulikuwa na ile maswali ya papo kwa papo, maswali ambayo ukiwa kama uko strong katika kujibu maswali anaweza kutoa nishai kabisa. Alikuwa ametengeneza kwa kiasi gani sanaa yetu kuweza kufika hapa? Alichonga barabara kwa namna gani ili kuwafanya wasanii na watu mashuhuri ambao walikuwa wanakwenda kujua kwenye kipindi chake kuwa wanakipenda, lakini baadhi ya watu kuwa wana hamu ya kukitazama hicho kipindi na kukisikiliza. Leo msanii ataambiwa nini? Atakosolewa wapi? Swali gani litamtatiza na vitu kama hivyo? Natamani kusikia kutoka kwako. Sasa hapo ndo tunarejea kwenye kazi.
ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye yuko very focused, yani ni mtu mwenye akili, kwa sababu kumbuka kwamba jamaa amesomea sheria. Kwa hiyo siku zote ukikaa na wanasheria unajua mikato yao, si unajua ni watu ambao hawapindishi. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa wale wasanii ambao walikuwa wanakwenda pale, kiukweli ilikuwa inabidi lazima wajiandae, kwa sababu anaweza kukupiga swali ukafeli amekudhalilisha, lakini hapana, yeye alikuwa amenyooka. Kwa hiyo hakuwa mtu wa kupindisha. Kwa hiyo kama ukienda kukutana na interview ya Sebo, wewe umejipanga kweli. Na nasema kwamba kitu kimoja ambacho ni kizuri ni kwamba ni mmoja kati ya watu ambao walianzisha vipindi ambavyo vilikuja na mvuto mkubwa sana. Kwa sababu ilikuwa ni nadra sana kipindi kile kumuona msanii wa Bongo Flava pengine au msanii mwingine akifanya kipindi live. Vingi vilikuwa viko recorded. Na ndio maana unazungumzia kwamba akikupiga swali unaweza ukatapatapa kwa sababu ilikuwa ni live. Huwezi ukasema eti ni edit maswali yangu, hapana, au majibu yangu ni edit. Ni kwamba anachokuuliza ndio ukijibu pale. Kwa hiyo ukiamua kujikaanga mbele ya kamera, shauri yako. Ndio makuzi yenyewe. Sasa kwa nyinyi ambao Closing na East Africa ilikuwa kuna bato hapa ambalo kuna mtu kati yenu mlikuwa mnatingishana mkionyesha huku nao wanaonyesha huku, yani katika ile kujionyesha kwamba sisi ni wakubwa kuliko wao au wao ni wakubwa kuliko sisi. Nyinyi mlikuwa mnachukuliaje vile Sebo ambavyo alikuwa anafanya vipindi vyake, nyinyi mkipokea, lakini mkipata challenge kutoka kwenye hivyo vipindi ili kuendelea kufanya kitu kizuri kwenye sanaa ya utangazaji? Swali lako zuri sana. Siku zote mimi naamini kwamba kilicho bora kuiga sio ushamba. Kama mtu anafanya vizuri na unakwenda katika mikato yake, katika nyayo zake mle unapita, ili ufanye vizuri zaidi, ni kwamba lazima muangalie mtu ambaye anafanya vizuri. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia na kujifunza zaidi, naamini walipata kitu, na hivi sasa ni watu ambao wanaeleweka katika tasnia. Si nimeelewa vizuri? Kwa sababu alikuwa akisimama akifanya kitu, unajua leo Sebo yupo. Kuna kipindi mpaka watu walikuwa hawajui jina la kipindi, lakini wanasema tukamtazame Sebo, kwa sababu alikuwa akifanya interviews ambazo ni strong lakini zinagusa moja kwa moja. Na kwa wasanii wengine ambao walikuwa pengine hawamuelewi vizuri, walikuwa wanamuona kama vile anawaharibia, lakini alikuwa anawajenga. Ni hivyo. Kwa mimi ambaye nimewasikiliza muda mrefu na kujifunza vingi sana kwenu, kwanza nikupongeze kaka Paul James kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Tangia nianze kukusikia kwenye sikio langu, ni mtu ambaye nakuona kwamba unafanya kwa ubora mkubwa sana. Kuna vitu najifunza kutoka kwako. Sisi vijana ambao tunachipukia kwenye tasnia ya habari, ni kitu gani ambacho tunaweza tukakiokota kutoka kwenu, pia tukakiokota kutoka kwa marehemu Sebo ambaye leo hapa tunamzungumza kwa mazuri ambayo ameyafanya na kuifanya industry iweze kufika hapa? Sawa. Kitu cha kwanza ni nidhamu. Lazima uheshimu kazi na usikilize maelekezo kutoka kwa wakubwa, kama ilivyo kwenye timu ya mpira miguu. Kocha akikwambia bana nataka ufanye 1 2 3, wewe fanya tu vile, afu utasikia jinsi ambavyo kocha ana response kwako. Sasa kama hufanyi vizuri, ina maana kwamba husikilizi maelekezo. Sasa na darasani mwalimu anakufundisha, anataka ufaulu lakini pia uelewe. Issue sio kuwekewa tiki, unaelewa hiki kitu. Kwa hiyo kwa vijana nitarejea tena kwa Sebo, alikuwa ni mtu ambaye anakujenga. Amewajenga vijana wengi sana na wamekuwa watu bora sana. Kwa hiyo kwa kijana, kwa sisi naweza nikazungumza kwa sababu Sebo ni mtu engagement wangu. Naamini kabisa vitu ambavyo vimetufikisha sisi hapa mpaka leo. Kitu cha kwanza ni nidhamu, lakini cha pili ni uweledi. Naona bwana, uweledi, lakini pia upende kujifunza kila siku ya Mungu. Hata mimi mwenyewe hapa nilipo kuna baadhi ya vitu bado najifunza. Na mimi huwa naamini kabisa sekunde, dakika, saa kikitokea kitu kipya chukua kama ni kizuri, alafu ondoka nacho. Kwa hiyo pia uheshimu watu, sio kama sababu huyu ni bosi wangu basi nimheshimu yeye tu, hapana. Watu ndio marefali wako. Unapofanya vizuri kwenye tasnia ya habari, anayekuja kukushukuru wewe au kukupongeza wewe au kukukosoa ni mtu ambaye anafuatilia kazi zako. Kwa hiyo wale watu lazima uwaheshimu. Kama unashindwa kuheshimu kabisa watu wote, basi nafikiri utafute kazi nyingine ya kufanya, lakini sio uandishi wa habari. Bwana, huyu ni kakaangu Paul James, amezungumza mazuri mengi na tuna kitu cha kujifunza sisi ambao tunachipukia kwenye tasnia ya habari, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuomboleza msiba huu mzito ambao imekumba tasnia ya habari, na Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya kaka yetu Sebo. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Zakaria Master Gamonde. Asante. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.